Hatuwezi wa shoot. Haa, ni Raila tunachukua. Hatuwezi usitia mali mwanakana, kwa hivi kanda wanafuku usili. Wana wataki. Haa, no, wana shita. Sali baba tuka kwa gari wa kutaka hiyo kustretch. Ay, uyo ni nani? Wanyama ama ni nani? Kuna mtu wa maana anatoka hapa. Babu no momba Toto Gland entrance. Eh, na niruambia safari kadhi miti kila saa niko online 24/7. Nikoso usingizi mafans wafurahie. Eh. Eh, kadhi miti TV online 24/7. Tuko online. Ai, uyo ni nani? Wanyama ama ni nani? Kuna mtu wa maana anatoka hapa. Thank you.
hatuwezi wa shoot. Aa, ni Raila tunachukua. Mbona hataki? Ai, huyo ni nani? Wanyama ama ni nani? Kuna mtu wa maana anatoka hapa. Babu no momba Toto Gland entrance. Eh, na niruambia safari kadhi miti kila saa niko online 24/7. Nikoso usingizi mafans wafurahie. Eh. Eh, kadhi miti TV online 24/7. Tuko online. Go.